kwa ajili ya Musa nilibeba hii verset njoo kuonesha kwa expliquer ono ni nini. I took this verse just to explain the meaning of vision. There are different meaning to the word vision. The one you know most is the fact that when you can that faculty of seeing is called vision. Your eyes are called vision, okay? Naturally, you have five senses. The vision, the tests, the smell, what again? It's children, the touch, and to the ear. Okay? Today we are talking about vision. Moses saw a vision. He saw something that was strange to him. He saw a bush that was under fire, but the fire, the wood was not catching fire. Hallelujah. Musa anaona majani wala miti yenye iko na moto, lakini moto ile ailungushi, ile miti ailungule. Aleluya. Anasema ni anaona onyo, ageuke aone ono ile inasema nini, inamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anageuka, Mungu akamwambia sema, ondosha mabilato yako, hapa ni fasi takatifu. Akaondosha bidato vyake, na Mungu akamupatia mujumbe kenye kila alipenda afwanye. Alimwasema, napenda kukutumwa kwa mfalme wa Misri kusudi utoshe watoto wa Israel mu Misri. Hallelujah. God told Moses that I want to send you to Pharaoh, the king of Egypt, so that you may take out of Egypt the children of Israel. Hallelujah. When we are talking about vision, vision may be an imagination. You can have an image in your mind. You are thinking about a house, for example. I want to have to build such a house. A big one with 3 stories, 10 bedroom, 5 bathroom, 3 living rooms, a room for gym. That is in your mind. Is a vision that you have. You want to materialize it, to make it happen. Unaweza kuwa na akili kujenga nyumba. Unasema taenga nyumba ya bunene fulani, kuna vyumba vingi fulani, taingia fasi fulani, au ya jenga nyumba, lakini usha kufanya picha ya ile nyumba ndani ya akili yako. Ile ni vision. Hallelujah. Ni maana ya vision na yu. No, ni imagination yako, unajifanya image ya kitu kimoe. Inaweza kuya nyumba, inaweza kuwa kitu kingine, kilo kuna wazia. Unasema mie napenda kuya na kitu fulani. Huko nikiona deja mwakili yako. Napenda kuwa na gari ya namuna fulani. Unetia mwakili yako, ni vision yako. Hallelujah. Vision, wala ono inaweza kuya tena, Mungu anakufungula mecho ya kiroho, unaona kitu, lakini ile vision Mungu anetoneshaka vile, inekalaka na maana. Inasindikizwaka na mujumbe. Mungu anaweza kukonesha mtu eko napanda kumulima. Eko napanda kumulima. Unaona, mimi naona vision mtu mwa na kuona uko napanda mulima. Mungu anafungula mecho, unaona. Mungu atakuonesha vile, na ile onyo itasindikizwa na mjumbe. Pengine Mungu atasema umuoneshe huyu mtu apande mu maombi. Ile ni mfano mimi naleta. Hallelujah. Ile ni onyo. Bwana Yesu asifiwe.
God can show you in a vision, he open your spiritual eyes. Maybe you see somebody going up a mountain. And such a vision, if God opened to you, he will accompany that vision with a message. Maybe he wants to tell you, tell this person. Or maybe it's yourself. God wants to tell you, go up to the mountain, mount, go up spiritually in prayer. Take another level in prayer. Hallelujah. Make any, you know, when we are going up to the mountain, normally we are adding more effort to our walk. Wakati tu kunapanda mulima, tujikazaka. Kupanda mulima, siyo teketeke. Mungu anaweza kulomba, fanya effort, upandishe hatua yako ya maombi. Anaweza kuonesha onyo ya vile. Anaweza kuonesha yo mundoto, anaweza kuonesha pengine kunaomba, pengine hata unafunga tu mecho hivi, anakufungula mecho, anakuonesha. Ile ndio inaitwa vision. Lakini, tunapenda kushimamia pa vision ya kanisa. Ni nini? Ni kusema, kitu kile Mungu anapenda tufanye wakati tunakusanyika kama kanisa. Tukuna shaba, tukuna fukuzia shaba gani? Tukunaenda wapi? As a church, we want to talk about the vision of the church. Where are we going? What are we doing? Hallelujah. Praise the Lord. And when we talk about the vision of the church, we see the objective, the aim, that's where we are going. Shaba kule tukuna enda na kanisa. Wakati tunakusanyika, tunakusanyika kwa ajili ya nini? Hivi yote tukunafanya, maombi, mahubiri, hallelujah. Tukunaifanya kwa ajili ya nini? Seminar, conference, objectif yetu ni nini? Praise the Lord. That's why you want to understand. Starting by our name, the name of our church, in Christ Pentecostal Assembly. Praise the Lord. En français, on peut dire en Christ, Assemblée Pentecostiste en Christ. We are in Christ. Means we are inside Christ. Tuko ndani ya Kristo. Kuingia ndani ya Kristo inaomba mtu amupokee Kristo kama Bwana na Mwokozi wake mbele. Njo mulango pale mtu anaingia. Nikusema wakati shetu tunakusanyika hivi, tunapasha ku make sure ke tuko ndani ya Kristo. Hallelujah. Tuko ndani ya Kristo. Kama tunakamata verset yetu de base, ile tunaweka hata ku pipiti yetu huku, tunasema Jean chapitre 15 verset 17. Inasema nini papa? Oh, yeah. Jean chapitre 15 verset 7. Kuminatano msari wa saba inasema, kama mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yanakaa ndani yenu, mtaomba neno gani mnalotaka, mtaomba neno gani mnalotaka, na mtafanyikiwa. Amen. Amen. Hallelujah. In English we can say, if you abide in me, and my words abide in you, ask whatever you want, it shall be given unto you. Hallelujah. To abide in Christ, kuikala ndani ya Yesu. Unaona, unaweza kuingia fasi. Mtu anaweza kuingia hapa kanisa,
Après kanisa, après kutoka, anatoka anaenda. Tunakuyaka hapa occasionnellement dimanche, tunakuya mardi ku répétition, tunakuya mercredi ku intercession, vendredi, jeudi ba mama banakuya, samedi ku répétition. Dimanche tunakuya, mais atu bakiyake hapa lote, c'est une ville. Mais sasa Yesu anasema ku demeurer. When we are coming regularly in this place, we come just for worship service, for rehearsal. We come here for such as we can come on Monday as today on Sunday. After this worship service, we will leave the place. Everyone will go at home. But Jesus said, we have to abide, to dwell in him. When they say about to abide, is to stay in a place for a long time. Hallelujah. Wakati banasema kuketi ndani au kutemere ni kukila fasi unekala ile fashi ba unaweza kala lote unekala wakati mrefu ile fasi. Unaona mtu kama anafariki mu French banasema kwa nini banaenda kumuzika banasema anaenda kumpeleka a sa dernière demeure, banaenda kumpeleka makao yake ya mwisho. Donc sisi tunamfanya Yesu kuya makao zetu. Kama tune anasema kama tunekala ndani mwake na neno lake pia inekala ndani mwetu, kyote tutaomba kitetupewa. Donc in Christ Pentecostal Assembly, pa yetu ya kwanza ni make sure ketuko ndani ya Kristo. Hatuna amo njoo ya dimanche bule, hatuna amo njoo ya janvier bule au 2022 bule, mituko pale njoo ya maisha yetu yote ndani ya Kristo. Hallelujah. We have to make sure that we are abiding in Christ, not only for today or tomorrow, but forever. Hallelujah. We are dwelling in Christ forever. And then, Christ, what is in Christ? In Christ, Christ. Christ means the anointed one. Jesus Christ. Jesus is the name. When the angel visited Mary, he said, you will give birth to a child to whom you will give the name Jesus. That means Yehoshua, the Savior. He will be the Savior of his people. But Christ is that the aspects of Jesus which is God himself, is the anointed one. Praise the Lord. Kristu ni upako ule ulikuwa ndani ya Yesu. Bumungu bule ulikuwa ndani ya Yesu. To atuikale paka ndani ya Yesu, metunikala ndani ya Kristu, ndani ya Mungu yepeki. Praise the Lord. Alors, to be in Christ, ushiseme tu asema no, mina muamini Yesu. Na muamini Yesu. Ni kweli. In for we kale ndani ya Kristu. We kale ndani ya Kristu. Wala unekala ndani ya Kristu, Kristu anasema, kama unekala ndani mwangu, na neno langu inekala ndani mwako, yote mutaomba, itamipewa. Bwana Yesu asifiwe. Alors, nous sommes in Christ. We are in Christ. Pentecostal Assembly. The word Pentecostal just reflects the day of Pentecost when the church receives the Holy Spirit. Hallelujah. Jina Pentecostal inatoka ku siku ya Pentecost, wakati kanisa wale wa Kristo wale walikuwa ndani ya chumba ya juu, barikuwa 120 ndani ya chumba ya juu, bakapokea Roho Mtakatifu kufanana na promise ile Joel alifanya, anasema mu Joel chapitre 2 verset 28 à 29, anasema wakati ya mwisho
tamwanga roho yangu pa kila mnofu, pa kila mwili. Watoto wenu watatabiri, wabinti yenu wataona maonyo, wazee wenu watalota mandoto, na juu ya watumishi wangu tamwanga roho yangu. Aleluya. Na Yesu wakati alitembea na mitume, kama unaenda mu Jean chapitre 16, alibaonesha sema nikia faida sana niende, kama siende mfariji astakuja Roho Mtakatifu. Na wakati Roho Mtakatifu atakuya, ataniongoza katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Jean chapitre 16 de 7 à 11, de 13 à 14, utasoma. Hata mu Acte chapitre 1er, kabla achane na mitume, anasema muikale fasi moja. Taenda lakini mite mitumia roho. Na ile siku ya Pentecost Roho Mtakatifu ilishuka, bakajaziwa. Kanisa ikaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. That day of Pentecost, the Christian, the people, the disciple of Christ received the Holy Spirit, a power in them that made them able to fulfill their mission, to fulfill their mandate. That's how we believe as a church that we are being led by the Holy Spirit. The Spirit of God must lead as we believe in the presence of the Spirit of God in us. The presence of the Spirit of God in our midst to lead us. That means we are not leading the church. We are not walking by our sight. We are walking by the Spirit of God. Remember what the Bible says in the book of Romans chapter 8. Whoever is led by the Spirit of God, he is a son of God. Hallelujah. Asema wote anaongozwa na Roho Mtakatifu ni mwana wa Mungu. Donc we tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu njoo anapasha kutuongoza. Unaona wakati Yesu alianza kukuya na ba disciple yake, ashikubajulisha sema nono mtaongozwa na prophet, mtaongozwa na docteur, na pasteur, alisema mtaongozwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Sa ule Roho Mtakatifu ataikala ndani ya watumishi wa Mungu. Wale yeye anetablir kama baongozi ben. Do abaste miongoza tu na makiri yabo kusema nono ba. Mie nilifundaka sana mathematics, nilifundaka sana medicine, fanye kwa ni miongozo selo medicine yangu hapana. Mimi nilifundaka sana geography, mimi nilifunda shule fulani kuya nimifundishe selo vile mireenda kwa masomo. No. Wakati Yesu anaetablir ba leader, ba asema alifanya ba moja kuya ba pasteur, ba prophet, ba evangeliste, ba docteur, ba apôtre, asema njo ya edification ya batakatifu. Alors ndani ya ba leader, Saint-Esprit eko na tumika a travers ba leader ba le Mungu anetablir juu ya kanisa. Et nous croyons ici que c'est le Saint-Esprit qui nous conduit dans tout ce que nous faisons. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini le kitu, we believe that is the Holy Spirit through us who is leading the church. The Holy Spirit is not only in the leaders, even you, every child of God must make sure that the Spirit of God is in him. Because in your personal walk, you have to be led by the Spirit of God. When you want to make decision in life, you have to make sure that the Spirit of God is giving you wisdom and direction. Roho ya Mungu aina paka ndani ya ba pasteur, na ba apotre, ba prophets, iko ndani ya mukristu wote ule anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi. Hallelujah. Usiseme no, ba pasteur njoba ikalaga na Roho Mtakatifu shia tukalege na ayo. Roho Mtakatifu iko ndani ya mukristu wote. Bwana Yesu asifiwe. Alors, ile ni kuexplike jina yetu ya kanisa, in Christ Pentecostal Assembly. Assembly, it's very simple, just a gathering of people.
ni kikosi ya watu wanakusana mkusaniko regroupement batu wanaji rassembler. Nous sommes là en temps, nous sommes une assemblée. Dans l'assemblée, nous voyons l'unité entre les différents individus. Katikati ya mkusaniko tunaona umoja katikati tuko different manjina ya kuachana tunatoka mafasha ya kuachana lakini roho ya Mungu inatupatanisha. Unajua maana ya kanisa church wala ecclesia ni kikosi ya watu wale wanaitwa nje ya dunia bale Mungu anatakasa kwa shabamu ya fulani. Hallelujah. The meaning of the word ecclesia, wala church in the Greek ecclesia, that means is a gathering of people that are called out of the world. That the world has a system of corruption, a system of sin. God has taken us out of that system to put us aside for his own purposes. Hallelujah. That is the church. That means we are an assembly. We are a gathering of people that God has taken away from the world. That's why we are gathering when we are together, when we meet together. The purpose of our meeting is to worship the Lord, is to praise the Lord, is to share the word of God, to encourage each other, to do the work of ministry. Hallelujah. Jo kile Mungu anetukusanisha. Ile ilikuwa kwa ajili ya jina ya kanisa. Shaba yetu wala ono yetu, our vision as a church is to dwell in Christ, to make people dwell in Christ, abide in Christ until the end. The end is when Christ will come to take his own people. Praise the Lord. In the meantime, there is a lot of activities that are done so that we can maintain the church, to maintain the Christian in Christ, so that they may dwell in Christ. There is a lot of activities that's supposed to be done. Shaba yetu, kama kanisa ile onyo enye tuko na poursuivre ni kusema kuikarisha way mimi mwenyewe na make sure ke mimi naikala ndani ya Kristo, kuikarisha wewe ndani ya Kristo na kuikarisha wengine wale tutahubiri habari njema, tuikale ndani ya Kristo, tuchunge Yesu wakati atakuya atukute ndani yake. Hallelujah. C'est ça la vision. Donc activité yote tunaweza kufanya. Tutaona maaktivite kwa ya mingi le tuko nafanya. Lakini shaba ni nini? Ni tubakie ndani ya Kristo. Vula enyeshe. Zoruba ikuye. Tutakupatia mafundisho ya kusema ushitoke ndani ya Kristo. Tutakupatia misemo ya kukuankuraje. Ushitoke ndani ya Kristo. Vila lisema, si vous demeurez en moi, et que mes paroles demeurent en vous. Kama unaketi ndani mwangu na masemo yangu nikala ndani mwako, yote utaomba itakupewa. Alors, hallelujah. Vision ya kanisa, hakuna kanisa ya Kristo yote ulimwengu mzima, hakuna mtu anaweza kuinventer vision ya mupya. Hallelujah. Tunaona Musa wakati Mungu alimtokelea kule, alimpatia, aliona onyo. Me onyo ile Mungu alimpatia ni nini? Kwenda kutosha watoto wa Israeli mu Misri. Wendo kamaone Pharaon atoshe watoto wa Israeli mu Misri. Na kama unasoma Biblia asema watoshe mu Misri, la preuve que ubatakuya paye mulima, mulima wa Oreb. Watakuwa paye mulima kuniabudu mie Mungu. Sama tunelizaka, kuma Musa ishikuingie mu Mukanal, mais comme on en garde bien, mon mission il est hier sur un monde où on partit à Musta, à ce moment-là c'est mon tengi, à ce moment-là tu vois donc abatosh. Bon ben on est dans, mais on est dans au bas peleka.
Lakini ile mambo yengine Mungu ashikusema. Bo atakama Musa alipusa bengine bari pusa jo bantu mingi bale bari toka mu Misri ba mingi bari kupa mujango. Musa alifanya mission yake. Ilikuwa ni kutosha batoto wa Israel mu Misri na bari toka. Kama nasoma hii somo tulisoma Mungu anasema wende kamaoneshe Farao atoshe batoto yangu taifa yangu mu Misri. Wendo kaitoshi. Na Musa renda kaitoshi. Njoo ilikuwa vision Mungu alimpatia. Kutosha batoto wa Israel mu Misri. Na aliwatosha. Bwana Yesu asifiwe. Moses received a mission. That was the vision that God gave him. I'm not talking about the vision about the fire that he saw. That was a way for God to attract his attention. But the message that was inside is go tell Pharaoh to release my people. That's what he did. Dans la mission leur quoi naï. Donc on a chié tout connaît les missions. Y'a que c'est ma. Tout mis de telle manière que bantu babaki endani à Christ. Ba Christ, bashi toke inji à Christ. Bashi toke inji à Christ. Tu baki na Yesu wakati atakuya atukute ndani mwake. Alors, nilipenda kusema kuko vision munene ile hakuna mtu anaweza kubadilisha. Yesu wakati alikuja alikuwa na vision kani. Wakati malaika anatembelea mama Maria. Anamuonesha sema huko na neema utachukua mimba na utazaa mtoto. Ule mtoto utamupatia jina Yesu wa Yehoshua. Ile namaanisha mkombozi. The Savior. When the angel visited Mary, he told Mary that you get pregnant by the power of the Holy Spirit and you will bear a child. That child, you will give him the name Jesus, which means the Savior, because he will save his people. Mission ya Yesu ilikuwa kusove batu. The mission of our Lord Jesus when he was born, he came to save people. That's why when you go further in the Bible, you read Jesus in John chapter 17, he's telling his disciples, he's praying to God. He's telling God, the Father, he said, I've finished my task. I've finished my mission. You gave me these people. Praise the Lord. I kept them and none of them was lost except Judas. That was a chantillon. Wala mimi nasema a chantillon ya batu bale Yesu aliokoa ba disciple yake. Donc Yesu alikuwa na objectif ya kuokoa dunia. La preuve est que baba tusome Jean chapitre 3 verset 17. Jean chapitre 3 verset 17. Tunasoma kitabu cha Yohana sura ya 3. Sura ya 3 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema maana Mungu hakutuma mwana wake ulimwengu. Narudia. Yeah. Maana Mungu hakutuma mwana wake ulimwenguni kuhukumu ulimwengu. Lakini ulimwengu uokolewe naye. Amen. Amen. Njoo kwa vizio ya Yesu. Kuokoa. Kuokoa ulimwengu. Ashikukuye kuhukumu batu. Ashikukuye
kujije batu il alikuya kubaokoa. Alijitoa kusudi watu waokoke. That was the mission or the vision which Jesus brought when he came. His aim was to save the world. To save the world. He didn't come to condemn. He didn't come to accuse, to judge people. But he came as a savior. According to the name that he received, the name that the angel mentioned to Mary, the mother, he said, you will give him the name Jesus with Jehoshua, the save, because he will save his people. That means Jesus came to save. He didn't come to condemn. He didn't come to judge. He came to save. Hallelujah. That's why when he's talking to God in John chapter 17, he's telling God this. He said, I've done my job. I can say like that. John chapter 17. Papa, you can read from verse 1 to... from verse 1 to verse 4. Tusome kitabu cha Yohana sura 17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Inasema Yesu alisema maneno haya na kunyanyua macho yake kwa mbingu akasema Baba saa imefika tukuza mwana wako kusudi mwana wako akutukuze wewe sawasawa ulivyompa uwezo juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele wote ambao ulimpa na huu ni uzima wa milele wa kujua wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye ulimtuma mimi nimekutukuza katika dunia kazi ile ambayo ulinipa niifanye nimeimaliza amen amen. Jesus is talking that he has finished his mission, but he was still alive. He was not yet on the cross. On the cross, he repeated, he said, everything is finished. But the work that he came to do was done already. On John chapter 17, he said, you sent me to give them the eternal, everlasting life. That is salvation. Jesus came to give us everlasting life. We say he came to save. When you read John the Baptist, he said what? He is the Lamb of God who removes the sin of the world. Hallelujah. Jesus came to save the world. That was the aim of his mission, his presence on earth. While he came to save the world, he came also to remove the sin. Remember the teaching of the first day of this year on our night of prayer. The man of God said in the former covenant, the blood of animals were covering sin. But in the new covenant, through Jesus, he came to remove the sin. And John the Baptist, when he saw him, he said, he is the Lamb of God who removes sin. He didn't cover, but he removed. And when you go to 1 John, the Bible says, the Son of Man appeared to destroy the work of the devil. That means in his mission, which was to save, the vision that Jesus brought to save the world, he destroyed the work of the devil. He removed sin. The same as we are today, as in Christ Pentecostal Assembly, our aim is to maintain people in Christ, to dwell in Christ by any means. All the teaching that we are giving, all our prayers, all the work that we are doing is for people to remain in Christ. To make sure ourselves and
our neighbors, our friends, people that to whom we preach the gospel, stay in Christ until Christ came. But in the meantime, there is a lot of things that has been supposed to be done. There is a lot of activities that we are doing. Among them, there is prayers. There is teaching. We are teaching. We are praying. We are preaching the gospel. We are bringing people to Christ. There is different activities that we have in the church while we are waiting for Christ to come and take his own people. Kuku makazi mingi le tuko nafanya ndani ya kanisa wakati tuko na chunga Kristo akuyachukue kanisa yake. Tuko naomba, tuko natangaza habari njema, tuko na forme biana bietu, tuko na encadre mandoa. Makazi iko mingi le kunafanyika wakati tunasema tuko na chunga kuya kwa Bwana Yesu. Atuikale mikono bula sema tuko na mchunga tu. Puisque Joshie tu keti ndani ya Kristo, pour que nous puissions demeurer, for us to abide in Christ, if only we fold our hands, it's finished. Any wind that will come will take us out of Christ. We have to be active while we are waiting for Christ to come. Hallelujah. Wakati tuko na chunga Kristo akuye achukue atuchukue, kuko makazi mingi kunafanyika. Kuko principalement unaona Biblia iko nasema kama unakuya ndani ya Kristo unakuya kiumbe kipya. Maneno yote ya zamani yanapita. Kazi yetu kama waongozi wa kanisa ni kukuchulisha ile kitu. Ukuwe na conscience ya kusema kuko difference entre maisha yako ya zamani ile ulikuyaka nayo, kama ulikuyaka mwizi, kama ulikuyaka mfuta bange, kama ulikuyaka magician, kama ulikuyaka nani. Siku ulikutana na Yesu kuna pasha kuya tofauti katikati maisha yako ya zamani na maisha yako mpya. Haleluya. Iposhu ukuwe na ile conscience. Ndali mwaka sima niko kiumbe, kipa shina tena ule wa zamani. Oh, Jobalar. Inisha wakia tunjina bule. Pani malikuta Jobalar, juru kuwa ambiansero wakapata. Uranzo kupotesha wakati yako mingi paka mumabuati dunui. Potesha wakati yako mingi manganda. Kulewa mampombe. Kufanya, kutongoza wanamuke, kutongoza wanaume. Juru kuwa maisha yako ya zamani. Bari kupatia njina muile maisha yako. Lakati wakati unamwamini Yesu, hata kama uso yako inabakia paka vile, hata kama tai yako inabakia paka vile, hata kama adresi yako ni paka pale nyumba unekalaka, lakini jua ndani mwako sema na kwa kiumbe kipi. Hallelujah. It's a very important thing that we have to know. That consciousness must be upon us, in us, not even upon us, in heart, day and night. If you are conscious of that, your behavior will be conformed to your new stature. Hallelujah. Kama uko conscient, uko na ile dhamiri ya kusema mie niko kiumbe kipya, sina tena ule wa zamani. Mimi sina tena ule Paul wa zamani. Mimi sina tena ule Claude wa zamani. Kama uko na ile akili ndani mwako, na ita influence mwenendo yako. Me kama ujuwake ile ditikuwa tuenda utuku kafeti kama wapali peutu maboro tuwabie dini wapi taftaka ngoo nenda kukoma njo wende ukafanya ambiance njo kingari kiumbe kia zamani. Sepukua minasema we have to make sure that we are really in Christ, and when we are in Christ we are a new creation. Hallelujah. Everything, Papa, you can read for us this verse, is very important. 2 Corinthians chapter 17. Second Corinthians chapter 5 verse 17.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya tano mstari wa 17 inasema hivi, kama mtu akiwa ndani ya Kristo, narudia, hivi kama mtu akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya. Maneno ya zamani yamepita, tazama maneno yote yamekuwa mapya. Amen. Hallelujah. Maneno ngapi? Maneno ngapi? Samuel hivi watu asikie, iko possible. Iko possible. Puisque maisha yetu ya Kristo ni maisha ya imani. Si tu crois que njoo vile vitakui. Hallelujah. Uso yako aista badilika. Amwage kwa posséder na mampepo wakati na kukimbia kimbia njoo unaanza kutengamana kwa kuhusu. Lakini uso yako itabakia pake batawesi. Ah, ule ni Isaac. Eh? Ule ni Héritier. Ule ni Christina. Bavuazia batakona paka vile. Lakini ndani mwako njomu kumabadiriko. Unakuwa regenere ndani mwako. Alors, shie kama kanisa, kazi yetu ni kukukumbusha na kukusaidia kukue conscient ya kusema huko kiumbe kipya. Ona tena ule amani. Hallelujah. Tutakufuata tukoneshe. Asema ache ile maisha ya zamani, ikana ndani ya Kristo. Utakomprendre pourquoi tuko na kuonesha vile. Piske awezi kuya ndani ya Kristo na maisha ya zamani, c'est impossible. Na ujua sema kuya ndani ya Kristo haina forcément kuya ndani ya kanisa. You may be in church every day, but you are not in Christ. You are out of Christ. And you are under risk, because when Christ comes, he will not be interested by people that are out. He will be interested by people that are in him. Hallelujah. Kuya kiumbe kipya. Biblia inasema tena mu Ephesians chapitre 3, chapitre 1 verset 3, asema tumebarikiwa na atua yote ya baraka ya kiroho ndani kule juu mbinguni ndani ya Kristo. Nukusema wakati uko ndani ya Kristo, uko na naje ndani ya baraka. Hallelujah. You are blessed. Papa, usome Ephesians chapitre 1 verset 3. Wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Alléluia. Yes. Efeso. Na pata? OK. Tuende bash. Papa, sema pasta. Efeso sura ya wa kwanza mstari wa 3. Amen. Ndani ya Kristo. We are in Christ. That means when we are in Christ, we have access to all kind of blessing. They said spiritual blessing. You have to know that every blessing, even including your marriage, including your finances, if spiritually they are not released to you, materially you cannot touch them. Hallelujah. Every blessing that we can see physically, you can touch, that blessing started in the spirit, in the spiritual realm. Hallelujah. Joma na Paulo anasema, tumebarikiwa na mabaraka yote ya kiroho. Mungu mabaraka yetu iko ndani ya Kristo. Lakini manifestation yele mabaraka iko na wakati yayo. Vile Mungu iko na wakati njoo ya kila kitu, vile Salomon anasema mkitabu wa Ecclesiastes, anasema il y a un temps pour tout. Kuko wakati le Mungu anaweza kukurelease. Kama Mungu yako ashakuchungia baraka, wako na 10 ans, atakupatia ile anakuchungia ndoa. Wako na 10 ans, atakupatia ile ndoa kwa 10 ans. Atachunga wakati yeneye ile na style njo a libere le baraka. Ile baraka yako inekalaka yako deja. Hallelujah. You have to know it in Christ.
All our blessings are ready, but God releases them according to the due time. The Bible says God does everything at the right time. Praise the Lord. And here in Christ, we want to tell you that, my brother, my sister, stay in Christ because you are blessed. Don't go away. Stay in Christ. All your blessings are there. Don't rush. Wait the due time for every blessing in your life, because God has prepared everything for you in Jesus' name. Hallelujah. Romains chapitre 8, verset 1er. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Hallelujah. Baraka ingine yo ndani ya Kristo hauna tena ndani ya hukumu. Oh shie mufamii yetu. Hapa mimi nitakuwa vraiment il faut niexpliquer mzuri. Hallelujah. Shie mufamii yetu mubaloji. Bali tulokaka uona mpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, na mpokee. Unaona kile kitakurudisha nyuma ni ignorance. Asema taifa yangu iko na kufa kutokujua. Kile kitafanya ke ile buloji yanze kukuangaisha. Pisi hiko deja mwakiri yako. Mesasa, kama weye unabeba avantage ya kuya ndani ya Kristo, unabeba sila zote ile Yesu alikupatia, jo katele mankamba par la foi et spirituellement, utavunja ile influence pa maisha yako mujina la Yesu. Hallelujah. Mais lakini kama unabakia tu na ile discours sa yote bon njoo vile na shit tu kama familia yetu huko mu Kristo na ku pasteur njoo vile shit mu familia yetu tulikuwa tuna watu babii wa mingi to wewe unajikondane unajipeleka alors huko mu Kristo wewe unapasha kushiba usema ile bintu mimi maisha yangu au nom de Jésus abistafika tena je me détache ku bile bitu donc c'est ni conscience yako na nani engagement yako. Dieu t'a fait que je vivrai les conséquences. Bata ko attaquer bata ko tafuta. Wakati batoto Israel batoka mu Misri, Pharaon ashikubachi ariba tafuta barudishe. Le diable cherche tous les jours ya kukurudisha nyuma, kukurudisha mu bulevi, kukurudisha mu bongo, kukurudisha mu usharati. Njo kazi yake ya usiku na mchana. Ile mapesanteur iko kwako. Mais iko na dépendre sasa na résistance yako. La Bible dit résistez au diable et il fuira loin de vous. Hallelujah. Il m'a présenté. Oh non, barini jarib. Ou quoi montu la bajarib? Montu ote. Vile mama retourne chez pas mon modération. Ma jarib au Dieu est takuya kumbeli. C'est mon goût. Mina kutubika. Comment ma jarib ouivi? Yo est takuya. Ça s'en a sema. Aista tokea kuake. Ita tokea. Asikama una jaribiwa. Ushiseme ni mungu njoo na kujaribu. Lakini wakati utajaribiwa, Mungu atakupatia mulango ya kutoka. Wewe tafutele mulango, utatokea wapi bule majaribu. Hallelujah. Praise the Lord. Alors donc, il n'y a donc maintenant aucune condamnation. Tufembi otumalize. Auna tena ndani ya hukumu, ndani ya Kristo. We are no longer under condemnation. But it depends of our knowledge. We have to know better where we are coming from. Joma na ifo ujue mufamia, kulitokea mufamia je. C'est très important kujua. Ushikale tose, shi familia, tunengala bantu babien. Shi, tunafanyaka marenyo ya famia. Shi mufamia, analize familia yako. Na mamecho ya kiro, nili toka mufamia fulani. Baba yangu maisha kiriku yaka hivi. Angara mufamia, tunanzo, pali tuku batoto, tunafa maseremoni fulani. Tuanza kuamini bitu fulani. Bo, bile bitu biote. Bile zikuwa na influence pa maisha. Shimamia bile bitu, bishkweta na influence pa maisha yako. Seseke nuta nsenyo. Njo kile tuku na kufundisha, ukue na connaissance ya kuresiste bile bitu. Piske woko na kungambo ya Kristo. Tu ya reçu le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Uko nele uwezo ya kutembea yule nyoka na nge. Praise the Lord. Donc, il va dépendre na nani yako. Connaissance yako, vile uko na utiliser connaissance ya parole ya Mungu. Parole ya Mungu ni mpanga ya ajabu sana. Kama unajua namna kuitumikisha, bataanza kukukimbia kwa bachawi, mapepo itaanza kukimbia. Hallelujah. Kama unajua namna kuitumikisha. Praise the Lord.
Ephésiens chapitre 2 verset 10 nasema, we are his work created for the good work that God has prepared in advance so that we may practice them. Nous sommes son ouvrage et créé en lui pour les bonnes œuvres qu'il a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. On a qu'il est de tout maintenir. What will maintain us in Christ until it comes there? Good work, good deed, good work. Kazi mzuri. Wakati kuna mtumikia Mungu unafanya kazi mzuri. Wakati kumhubiri kuna ubiri. Wakati unembaga mkorali unafanya kazi mzuri. Wakati kwa intercessor. Do auna mtu cha kukurazia mikono. Mimi nachunga Yesu akuye. Tu dois être en activité. Eh, Biblia nasema alitayarisha matendo ile shetu tunapasha kutenda matendo mema. Hallelujah. Ile matendo wakati kunaitenda kila siku na unaona kama unasoma Biblia utaelewa sema kumbingu atustenda tu na akusta kuya mara ya pamoja kumbingu kuku bantu bali batakuwa na mataji kupita wengine. Watakuwa na ma honor kupita wengine. Yesu inaandikwa mu Biblia. Na Paulo anasema niko nafanya kitu kimoja. Anasema mimi nafika kumwisho ya mbio yangu. Niko nachunga tu nipokee taji. Taji ile ni recompense. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 10. Inasema tutapita ku tribunal ya Kristo pour que chacun reçoive selon ce qu'il a fait étant dans ce corps. Tribunal ya Kristo kule tutapita sisi wa Kristo wewe na mimi. Aina njoba tuhukumu asema oh ulifanya hivi bado tukondane tuende tena mu jugement ile ah tutenda kule njoba kupata mataji, kupata ma récompense. Alors Dieu a préparé les bonnes œuvres pour que nous les pratiquions. Awezi kuya mu Kristo shakikala tufanye kazi fulani ah mila umi ni kutumu Kristo wangu wa kwa tumu kanisa bula ah mishifanyage langu kintu utashutuka shiku mwa temwe de Jehova na kuaminisha unakuwa temwe de Jehova na kisakochi na wanzo kutembea nakyo mela sana umi kwa mu Kristo mire kwa pentecotiste no nous devons être actifs dans le Seigneur. C'est ce qui nous maintient. That's what maintains us in Christ, to abide in him. When we are active, we are doing something for God, for his glory. We are conscious that I'm a servant of God. I'm serving my God. You are praying for that. You are doing with zeal what we are doing for God. Knowing that God is not a man to forget whatever. That's why, Papa, to somme comme un an. 1 Corinthiens chapitre 15 verset 58. Wa Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Wa Korinto wa kwanza sura 15 mstari wa 58 mstari wa mwisho. Basi ndugu zangu wapenzi, msimame imara, msitikisike, mukizidi siku zote kutenda kazi ya Bwana, kwa sababu mnajua ya kuwa kazi yenu si bure katika Bwana. Amen. Amen. Kazi yako ina ya bure. Mimi nafikiria mkanisa haina kazi ya bure. Nikusema kama nasema haina ya bure, ndio sema iko na malipo. Hallelujah. Nikusema iko na recompense. Tout ce que tu fais pour le Seigneur, whatever you are doing for the Lord, there is a reward. There is a reward. Nothing you are doing for granted. You are doing not in vain. Whatever you are doing for the Lord, there is a reward for that. That's why the Apostle Paul is saying, let us stand firm in that position, doing the work of God. I don't know which gift you have, but you have to do something for the Lord so that you can maintain yourself in the Lord. Hallelujah. For us to finish, I want to tell you the ultimate point that we are working for. Shabaha yetu ni nini? Kitu gani tuko nafukuzia dans cette vision?
Injo tutasoma sasa verse yetu ya mwisho, our last verse in First Thessalonians. Wa Thessalonika wa kwanza mustari wa ine, o sura ya ine mustari wa 15 paka 18. 1 Thessaloniciens chapitre 4 de 15 à 18. 1 Thessaloniciens chapitre 4 de 15 à 18. Je vais parler tout à l'heure. Alléluia. Clapons pour Jésus. Clap for Jesus. Alléluia. This is the ultimate objective. What? For what the work we are doing here. Injo shabaya mwisho. Ni kusema, hapa banetonesha vile bitamalizika. Ile tukuna tumika, kazi yote tukuna fanya, tukuna chunga kuya kwa Bwana. Bwana arusi. Si vile? Amen. Wakati tukuna chunga, tunasema tushichunge mikono bule. Tukuye active, tukuye vigilant. Jo, siku atakuya, na yeye mwenyewe akasema atakuwa sawa mwizi. Atukute ndani ya Kristo. Banasema nini? Bale banafariki ndani ya Kristo. Ni kusema mtu anaweza kuishi. Sene pake utabakia, siku mwonezi kufa, mekufa ndani ya Kristo. Kufa kama mkristo. Ndani ya Kristo nasema niko mtoto wa Mungu njoo unakufa. Hata pale kuna kufa lufu liko nakuwa. Njoo mtoto wa Mungu kama anaanza kufa lufu anajiwaka. Hata santira sema unaona mtu kama shimujue Mungu kama yuko esclave wa shetani kama unafuta utaona reaction yake atakomba na baba yangu kunibeba. Haleluya. Amen. Na kifo kiako wewe kitakuwa kia kimya. Haleluya. Ndani ya Kristo njoo unaenda kupumuzika. Praise the Lord. Unaenda kupumuzika. Alors, asema bale banakufa ndani ya Kristo wakati Yesu atakuya. Aina sisi wale kama uko mzima ile wakati, na uko paka ndani ya Kristo. Alors, uko ndani ya Kristo, aina sisi bale batakuwa bazima kama ni leo par exemple tuko mkanisa hivi. Baragumu na ria. Kanisa inaanza kunyakuliwa. Sisi bale tuko bazima aina sinyo chota bale mbele bari kufa njo batafufuka. Hallelujah. Amen. Bale bari kufa ndani ya Kristo batafunyuka sema kuko bene bari kufa batabakia benye kulala loao njo bari kufa nje ya Kristo. Sasa le importance valeur ya kubakia ndani ya Kristo paka kulufu njo wakati batafufuka na sisi bale batakuwa ai ndani ya Kristo tutanyakuliwa pamoja. Hallelujah. Aina shilio tubatakula, so shilio tukubajima, tunaprofite, tunenda mbele mbele kufuwa, tatufuata. Nabo, Mungu anapatia valeur sana, njomu na bilego nasema, inabei kifo kia mwenye na kufa ndani ya Mungu. Iko na bei. Hallelujah. Tushogope kifo, kama tunakufa ndani ya Kristo, tukubatu baeri. Bwana Yesu asifiwe. Alors, asema bale batakufa ndani ya Kristo batafufuka, na wale bako bazima, batanyakuliwa, kwenda kukutana na tutabakia na Bwana. Akusta kutana bia makanisa oh tunaenda pa 33 Maryland South Mary object. Donc jekile tuko na fukushia busiku na mchana ni njoo kama Bwana nakuya tunaenda naye. Yes. Tunatoka muhibi tu ya mao
Corona, kuvala ma maske, ma vaccin, tunatoka mobile bitu, tunaenda kuishi na Bwana milele. Amen. Hallelujah. Hakuna kitu, hakuna sha, hakuna vision nyingine kanisa inaweza kuwa nayo, sio nono tunachukua mbele bantu baakie pa dunia, ba vivre miaka kama ni elfu na elfu. Tuko na tayarisha tu ni kanisa anytime. Bwana arusi anaweza kuja kuchukua kanisa yake. Hallelujah. Amen. Na mimi napenda sisi wote tukuye ndani ya Bwana. Hallelujah. Amen. Tushi neglige kazi ya Mungu. Tushi neglige parole ya Mungu. Tunaweza kuya tukunapita mu matatizo. Tunaweza kuwa tukunapita mu matatizo. Me tuchue ya kwamba shaba yetu ni kubakia ndani ya Kristo. Kushukue mtu akudanganye akutoshe nje ya Kristo. Ukasubutu kutoka nje ya Kristo, uanze kuwa na maisha ingine, jua ya kwamba unapotea. Unapotea. I want to tell you my brother, my sister, do everything to dwell and to abide in Christ forever until the Lord himself will come to his own people. Praise the Lord. I'm urging you, my brother. I'm pleading with you. Stay in Christ. Dwell in Christ. We are in Christ Pentecostal Assembly, and that is our mission. This, our vision, is to work so that we can dwell in Christ. Our families in Christ. Our children in Christ. Our friend, if we can introduce Christ to them, our family members, to introduce Christ to them so that they can come in Christ, they can accept Jesus as their Lord and Savior, because at the end, there will be celebration. At the end, when Christ comes for his own people, let us be among those who will go. Hallelujah. Asema ile siku, wawili watakuya kushamba. Mmoja ataenda, mwingine atabaki. Wawili watakuja pakitanda. Oh, njo sheri wangu. Njo wangu waparo, wapamuchimu. Sa zingine, uo naenda wapamuchimu anabakia. Nasema wawili watakuja fasi moja. Moja ataenda, mwingine atabakia. Njo vile andevu, mwa itakui. Watu watapotea duniani. Hey, mama Cecil, ashonekani. Hey, Dani Rera ashonekani. Mama Mireya ashonekani. Papa, shitabirumba. Njoka mina taya muta tasepe ina tabakia. Mina pena shibote tuenda. Aleluya. Amen. Unazo shikaboka sepasta risema mimi tabakia. Ashibote tutenda mujina la Yesu. Amen. Ikuye shaba yetu busiku na mchana. Aleluya. Amen. Tukwe na furaya kumutumikia Mungu katika jina la Yesu. Yes. Praise the Lord. Tutasimamia juu. Aleluya. Sumba, Yahweh, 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 Yahweh,
Tu dis au Seigneur, je ne veux pas manquer le ciel. You will tell the Lord, I don't want to miss heaven. Strengthen me, Lord. In the name of Jesus. Strengthen me, Lord. So that I may abide in you. Hallelujah. I don't want to miss heaven at all. As any cause, I don't want to miss heaven at all. In the name of Jesus, yes. Give me strength, Lord. Give me strength, Lord. Hallelujah. I in a guarantee. I said, Johnny, go pastor. Johnny, go prophet. Mbingu deje ko waj. Come on. Chitembee mnjia ya Mungu. Niko na potesha wakati yangu bole. Aina guarantee. It's not a guarantee. A privilege to say no. Because I'm a pastor. I'm a prophet. Heaven is already on my possession. No. If I don't walk in God ways, I'm working out of God ways, I will miss heaven. As a pastor, I have to be conscious of that. To work upon it. Paul says, wait for your salvation. Tumika kwa ajili ya wokovu yako. Mungu atusaidie. Yes, nous allons prier. Baba katika jina la Yesu. Amen. Tuna inua jina lako, tunasema asante kwa kutufundisha magharibi za leo. Unatia mbegu ndani ya mioyo yetu. Kile tunaomba kwako Mfalme, ni msaada yako, neema yako. Baba itutembeshe, ituwezeshe kuketi ndani mwako kila siku za maisha yetu. Naombea kila mmoja wetu. Yesu najua kitu kimoja. Hukumwange damu yako kumsalaba bure. Asema roho yako tuokoa. Kokoa ulimwengu. Ikarisha wokovu ndani mwetu katika jina la Yesu. Ndani ya kila mmoja wetu wokovu ikale. Mjina la Yesu. Mpaka siku takuya kuchukua walio wako. Siku ile. Ile Mungu anasema tubakie pamoja na wewe. Ile neema imwagike juu ya kila mmoja wetu mali hapa. Ile neema imwagike juu ya kanisa hili.
Yeah.